umesikia, tafadhali wacha tutoe maoni. Wacha tutoe maoni ya kukataa, tutoe maoni ya kutaka. Please, tupewe nafasi tuzungumze. Tuseme ni sababu gani tunakataa kama wananchi. Ndani tutafadhali, tafadhali na muomba, wacha tukaweze kuwa na nafasi ya kutoa maoni please. Kwa majina ni Marisela Nkui Mugambi, mimi nimetoka sokoni, mimi ni mama mboga. Mimi nasema hivi, hii serikali tulijenga na tukajenga kwa shida kubwa sana. Kama mimi vile nilistruggle na hii serikali, ambaye ni serikali ya UDA, sisi tulikuwa watu 25 ambaye tulifanyia kazi kama mama mboga tukidhani tutafaidika. Tulikuwa tuna register watu ili waingie kwa chama cha UDA na tukajua ya kwamba tutasaidika. Lakini hatujasaidika kwa hii serikali ya Ruto. Mimi kama mama mboga na wale wengine tuna wao tunasema hii serikali imeoza. Na hii serikali hakuna faida yake. Ile tulikuwa tunafikiri tutafaidika, hatufaidiki, tunaendelea na kuumia. Kama sokoni wa mama wengi waliumia, wengine wakahama, ni shida, vitu imepanda, kila kitu. Sasa mimi nasema hivi, na support, mimi nasema Kachagua asiende nyumbani. Kwa nini nasema Kachagua asiende nyumbani? Hii ni ndoa. Aende. Hii ni ndoa. Aende. Aende. Tutanyamaza msikiza. Hii ni maoni yangu, wao utatoa yako. Sawa. Mimi kwa nini nasema Kachagua asiende nyumbani? Hii ilikuwa ndoa ya watu wawili. Hii ni ya bibi na bwana. Na kama wanawachana, tuwachanishe wa wote. Waende wa wote. Waende wote kwa sababu tulifika kura moja, hatukufika kura mbili. Kwa sababu gani? Kwa nini wanawachana? Bibi na bwana ni nini inawashanisha? Kuna kitu iko ndani hapa. Kama mama mboga alituambia tutasaidika kama mama mboga kijana boda boda. Kwa saa hii wamama sokoni tumeisha. Vitu yetu imepanda, kila mtu mama hawezi nunua kitu. Nyanya huwezi kupata, kitunguu imepanda, mama wameenda nyumbani. Kwa hivyo tuna mimi kama kwa niaba ya wamama wote wa soko tumesema Kachagua asiende, waende wote. Naitwa Miriti Moses, mkaaji wa Isiolo. Na leo tumekuja hapa kutoa maoni yetu kufuatia impeachment ya Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
kwa hii impeachment na wakaji wa Isiolo, kila mtu anapaswa kujiuliza. Unapaswa kujiuliza, wewe mkaji wa Isiolo hapa, Kachagua kwa yale mastaka amestakiwa nayo, ni gani na kuaffect ukuwa mkaji wa Isiolo? Mimi nikitoa maoni yangu, kuna wakati alizungumzia mambo ya one shilling, one man, one vote. Of which, sisi tukiwa wakaji wa Isiolo, hiyo ilikuwa inatuumiza kama wakaji wa Isiolo. Sababu Isiolo ukiangalia ni kubwa, ni kubwa. Unajiuliza, if one man, one shilling, one vote, ingeendelea ikiwa hivyo, wale watu wakona idadi kubwa ya watu pale constituency, wangekuwa ndio wangenufaika kwa pesa ya Kenya, sisi nao tuendelee na umaskini yetu, itumalize mpaka mwisho. Number two, kiongozi yeyote anapaswa kuwa anavalu matamshi yake. Mimi nakumbuka deputy president akienda kwa graduation akisema, hata mkingraduate, hakuna kazi Kenya, for sure. Deputy president, wakati unasome hivyo na kuna mzazi ameuza mpaka mashamba yake ndio huyu mtoto asome. Unavunja moyo wale wengine wanasoma, na pia yule mzazi yako pale, unamweka kwa situation ambayo ataona masomo Kenya haina umuhimu. Kwa hivyo sasa wanapaswa kuwa mtu anavalu masungumzo yake, mtu akiwa national figure kama deputy president ama viongozi wale wengine. Kwa maneno hayo na mengine yale yamesomwa hapo, mimi maoni yangu ambao ni ya Miriti Moses, mimi nasema deputy president of the Republic of Kenya apaswi kuhold ofisi kama DP. Mambo yako hivi, wamama wetu wanafaa wafunzwe. Niko na swali moja tu, wakati Raila aliingia kwa serikali, si ndio vita Gen Z ilisha? So kama Gen Z ni ya mtu ni ya Kashagwa ama ni ya Raila? Ni ya Raila. Hiyo puzo wasituletee. Sisi Gen Z ukweli iko, sisi hatuna mtu. Hatuna kiongozi. Unaona? Kitu ya pili, mwenye ameuza Adani. Mwenye ameuza Adani ni Ruto ama ni Kashagwa? Ni Ruto. Mwenye mkubwa wa security ni Vice President ama ni Ruto? Ruto. Kashagwa anatoka wapi? Wanamwekelea. Mwenye ameua watoto wetu ni Ruto. Mpaka abduction ni Ruto ama ni Kashagwa? Ruto. Ni Ruto. Mwenye amefanya mazoezi yetu yaharibike ni Ruto ama ni Kashagwa? Ni Ruto. Sasa tuta impeach nani? Ruto. Ruto must go. Na wajue hii, wapende wasipopenda, hii public participation yao, Ruto tutamtoa. Na ni pesa amelipa. Ajue hivyo. Amelipa watu. Amelipa parliament kutoa Ruto. IBC amekata kuweka watu kwa IBC. Kwa sababu tunamtoa. Yes. Sawa basi. Kama watu wa Mount Kenya sisi ndio tuko na upuzi. Mbona watu Eldoret walikuwa naandamana? Ni Wakikuyu, ni Wakikuyu kwa Eldoret. Ni Wakikuyu kwa Washingishu. Ni Wakikuyu kwa Coast. Mombasa. Ni Wakikuyu wako Garissa. Ni Mount Kenya kwa mali nyingine. Wako Isiolo. Hatumtaki. Hayo. Wamekataa kuimpeach mnyami wa watoto wetu hata umeru wetu Kindiki. Wamekataa kuimpeach Linturi mwenye ametuibia fertilizer. Wamekataa kuimpeach nani mwingine? Kipchumba Murkomen. Ameuza yote. Hii Kenya waambie tulierevuka. Hii tulerevuka, sisi si wajinga. Sisi wajinga. Ilisha, na hata mwenyewe Ruto ndo alituambia wajinga walisha. Achukue his own advice. Yes. Majina ni? Nelson Mugambi Kemadi. Kwa majina naitwa Patrick Moniaru. Mimi ni mkaaji wa Isiolo County. Natoka katika kitongoji duni cha Blapesa Ward. Na siku ya leo tumekuja kwa sababu ya hiyo mswada ambayo tumeitiwa ya kuimpeach Deputy President. Kwanza mimi nikiwa nimesimama hivi, ninakataana na hiyo mswada 100%. Kwa sababu gani? Mimi nataka kuuliza Rais wa Ruto. Wakati ulikuja kutuomba kura, ulituambia vile umeteswa na Rais Uhuru Kenyatta. Na ukasema yale ambayo umepitia kwa mikono ya Uhuru, hautakubali naibu wako apitie hayo. Ya pili ukakuja ukatuambia wakati wa campaign ya kwamba kwa sababu kwa ile serikali watu walikuwa wanatekwa nyara, ya kwamba katika serikali yako hakutakuwa na mambo ya watu kutekwa nyara ovyo ovyo na watu kuuawa ovyo ovyo. Lakini saizi as we speak, Rais, yale yote ambayo ulikuja ukazungumza, tuliona ya kwamba wewe ulikuwa umbua mwitu ambaye alikuwa amejivika ngozi ya kondoo.
Kwa sababu gani ninasema hivyo bwana Rais William Ruto? Leo nataka kukuaddress kwa sababu tuko na uchungu kama vijana na wazazi wetu, kwa sababu hii taifa yetu iko kuangamia na inaangamia mbele ya macho yako, na ukijishikisha Bible wakati wa campaign ukisema ya kwamba wewe ni mcha Mungu, na ukasema hata ukiondoka kwa uongozi wewe utaenda kukua evangelist. Wewe ni mwinjilisti mwongo, Rais Ruto. Ruto, saizi watoto wetu waliangamizwa, Gen Z. Kuna watoto walitekwa nyara. Mpaka wa saizi, kuna ambao hawajulikani walipo. Juzi, acting inspector general, alikuwa amesamoniwa mara 7 kotini. Hakuwa pia. Dakika ya mwisho, after kukatua hukumu, ile kitu yenye wewe ulifanya, ni kumuondolea huyo judge, wale walinzi wake. Rais hiyo bado hatujasahau. Rais mpaka saizi hatujasahau. Watoto wetu bado tunalia kwa sababu ya watoto wetu. Saizi wanafunzi wanakataa masomo kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Wazazi hawana pesa, wazazi wako depressed. Ndio sababu unaona watoto wetu wamefika kiwango ya kuchoma shule. Kwa sababu hii serikali yako imetunyanyasa vya kutosha. Saizi Rais as we speak, kuna familia ambazo hata kuafford one a meal a day imekuwa ni shida. Na tuko na Rais. Lakini wewe ile kitu ya maana ambayo unafanya, Rais tunakuona tuwe kazi yako ni kusafiri. Tujasahau juzi ulikuwa sijui ni Dubai, uka America ukaenda hata uka na ndege ya 200 million na mambo mengine mengi. Na kukopa madeni. Na ulituambia ya kwamba hautakopa madeni. Rais, nataka kukurudisha nyuma kidogo. Kuna watu wanaitwa mama mboga. Kuna watu wanaitwa vijana wa boda boda. Hawa vijana uliwaahidi. Nataka utuambie, je, mama mboga alikuwa ni Aisha Jumwa? Je, vijana wa boda boda walikuwa akina Alfred Mutwana, akina Kindiki? Hiyo bado hatujasahau. Akina Moses Kuria ndio walikuwa wale watu ya mkokoteni. Kwa sababu ulituambia bottom up. Bottom up yako, saizi umetoa maisha ya Mkenya kutoka chini umeinua juu. Mkenya wa hali ya kawaida hawezi afford maisha yako, Ruto. Ruto, tumechoka. Tumechokwa. Na saizi tunakuambia, impeachment is not our priority as a country. I want you to understand me. Impeachment ya Gachagua, saizi akiwa impeached, Ndiyo watu wataongea kuhusu mlima Kenya. Usiseme Gachagua ni mkabila, wewe mwenyewe ni mkabila. Wewe ni mkabila number one. Hiyo bunge imejaa ukabila. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Saizi ikifika ni kupande wa kugawa resources za inchi, unatumia ukabila. Rais, tumeona zile nyadhifa zile kubwa kubwa serikalini, umeweka Kalenjin peke yao. Unakuja kutudanganya hapa hivi nini, bwana Rais? Unakuja kutuambia Gachagua eti ndio mwenye makosa. Je, Gachagua ndio anaongoza hii nchi ama ni wewe bwana Rais? Hiyo ndio swali yako. Je, ukiimpeach Gachagua leo ndio maisha yetu itakuwa sawa, bwana Ruto? Sisi tumechoka na uongo yako. Na Rais, ninakuambia kama sisi vijana tumedecide kufa makanga, kufa dereva. Kufa makanga, kufa dereva. Sisi atukutaki. Na tunaomba Mwenyezi Mungu, wewe hiyo kiti yenye umekalia ikue moto kwako. Ukiikalia ikue moto, ikuchome usiku na mchana mpaka wewe mwenyewe ushuke. Kwa majina naitwa Pilot Wajilu Maina. Mimi ni mkaaji wa Isiolo County, mwana biashara hapa Isiolo County. Mimi ni kiongozi wa wamama ambaye nimesimamia jua kali, na mimi niko hapa kufunga hiyo muswanda wa nani wa Legadhi Gachagua ati aondolewe. Kwa sababu mimi najiuliza, wakati Gachagua alikuja hapa alikuwa anaomba kura, anaomba yake na ya Ruto. Na kwa hivyo hatukupiga kura mbili, tulipiga kura moja. Sasa tunauliza ni nini lienda. Mimi nauliza Ruto swali moja tu nikimalizia. Ruto, bibi yako ni intercessor. Na wewe ulikuwa unaenda kwa kanisa na Biblia kuomba. Kwani huyo Mungu wenu alienda wapi? Wewe
Lesho Ruto, huwezi uka intercess uone vile bwana yako anaendesha nchi. Wewe huoni mambo yale yanaenda. Kwa hivyo hamkuwa waombaji, hamkuwa upande wetu. Tunasema ya kwamba Mungu wetu wako biguni atatupigania. Na tumesema Legathi hakuna pahali anaenda. Na kama Legathi anaenda, Ruto, turudishie kura zetu zote. Haso, hata sa Isiolo na hata sa Mauti Kenya. Kwa sababu umetushosha. Tumeshoka Ruto. Bwana Ruto, Gen Z walimemalisika. Watoto wetu wamekufa. Tunaona huku Edarasha watoto wamekufa. Hamukuji kuoboleza na sisi. Lakini motion ulipeleka. Wewe ndio ulipeleka kwa ma MP. Na ma MP hao ndio waka 40 yes. Na wao wali 40 yes hata wengine hawakujagi mashinani. Hawatujui. Hata MP. Mkula wewe MP wa Isiolo. Mimi sijawahi muona. Lakini alikuwa huko. Na kama wali 40 yes. Ya kuja sisi sababu sijio tunimpatia kula. Kwa sababu utashagaa Ruto. Hawa ma MP utapata kula ya bibi yake. Naona hiyo president huyo MP na bibi yake. Sisi raia hatu yuko pamoja na nyinyi. Mfanye yale mnafanya, lakini kufa makaga, kufa delefa. Kwa majina ni Valentine Nyagothi. Na hivi leo tuko na kisikitiko kukubwa. Tunasikitika tena sana kwamba tuliamka asubuhi tena mapema tukikuja kuchagua Ruto na Mr. na Honorable Gachagua. Ati leo mabunge wanakuja atikuchukua signature atituseme kama tunapenda Rigathi ama hatumtaki. Sisi kwani tulimchagua kama hatumjui ama kama hatumtaki? Sisi tulichagua Gachagua na tukachagua Ruto in one ballot. Na kama wanajisikia hawajisikii na Gachagua, then let us disband this government. Yeah. Tuanze tena upya. Hey, kura zilipigwa na Wanakenya na tunaanza upya. Maneno ya kuanza kusema huyu si mzuri, by the way tumechoka na hii serikali. Hii kila wakati iko na maneno mingi, kila wakati iko na maneno na hapa na huko. Hii maneno ya ati watu wanakuja kuulizwa, ati kama wanataka Gachagua ama hawamtaki, sijui amefanya makosa gani, kuna makoti, kuna Supreme Court, kuna High Court, kuna koti yenyewe. Hizi vitu zinafaa, kama he has done anything wrong, anafaa kupelekwa kotini, tuone evidence, kwa sababu wakati unakuja kuuliza mwananchi wa kawaida, acha kazi zake, akuje umuulize kama Gachagua ako sawa ama hayuko sawa, tulimchagua tukijua ni kiongozi na ako sawa. Na kama ako na shida, kama mko na shida na yeye, mseme ni nyinyi mko na shida na yeye, mnajaribu kutafuta namna ya kumuondoa katika serikali. Lakini si kuja kusumbua mwananchi wa kawaida, mwenye ako na shida ya sukari, ako na shida ya mboga, hajui watoto wake watasoma vipi, uchumi imepanda maradufu na hakuna namna ya kusaidia Mkenya wa kawaida. Hiyo si fair. Sisi in fact sasa hivi tunataka kusikia kwamba finance bill ya mwaka huu vitu zimeshuka, mafuta imeshuka, tujue vile tutapeleka watoto wetu shule, vile tutakula sawa sawa na mama mboga na watu wa wheelbarrow na watu wa kujenga. Sisi ndio tuko na shida mashinani. So maneno ya kutuletea maneno ya Gachagua, hiyo ni witch hunt. Hiyo ni kutuambia nyinyi wenyewe hamna, mmeshindwa na processes zile za sheria. So na kwa sababu hamna evidence, mnajaribu kuja kusumbua watu tu hapa kuwapotezea wakati. Hapo tunakataa na hatutakubaliana nayo. So kulingana na sheria za Kenya, public participation inafaa kuwa inclusive. Tulikuwa tunafaa kupatiwa 2 weeks in advance ya ili tujue ni wapi tutafanyia public participation. Tupatiwe evidence 2 weeks in advance ya vile Gachagua amefanya makosa hapa na huku ili tuweze kujua sisi kama wananchi vile tunafanya. Wakati Isiolo, mtu ambaye anatoka Dada Chabasa about 400 kilometers hayuko hapa. Yule mwenye ako Oldonyiro 300 kilometers apart hayuko hapa. Mtu wa Ngaremara ambaye ako almost 100 and something kilometers hayuko hapa. Which kind of public participation ni hii ni gani? Hapa hakuna public participation. Kama vile nimesema, this is witch hunt. Kwa sababu public participation iko na sheria zake. Hii serikali imekosa pesa ya kuangalia watoto wale walikufa Indarasha juzi, wazazi wa compensatewe. Hii serikali imekosa pesa ya kuzika Gen Z. Hii serikali imekosa pesa ya kuangalia hata mwananchi wa kawaida. Sisi tunataka haki itendeke. Na Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda. Yeye ndiye anatulindia mlima na sisi ndio mlima. Kwa hivyo sisi tunasimama nyuma ya Rigathi Gachagua na tunasema Rigathi is here to stay.